Habari ndugu msikilizaji wa channel yangu ya Abdul Staying 099. Leo nitakuja na maelekezo muhimu sana kutoka kampuni ya Oriflame Sweden. Kampuni ya Oriflame Sweden ni kampuni ya bidhaa asilia kutoka nchini Sweden, na hapa Tanzania sasa hivi imeenea kwa wingi sana. Leo nitaelezea in short kuhusu kitu ambacho kinaitwa business point, yani BP. Hii business point kwa Oriflame Sweden, yani inakuwa ni inakutengenezea mshahara wako mwisho wa mwezi. Yani kila mwisho wa mwezi, kila pointi zako zikizidi, basi mshahara wako unakuwa mzuri. Oriflame Sweden, pointi za mwanzo ambazo kampuni ndo inaanza kukulipa, inaanza na pointi 200 hadi pointi 599. Hapo unakuwa na income percentage ya 3%, ambapo mshahara wako mwisho wa mwezi unakuwa 11,100. Lakini ukija kutoka hapo unasugia mbele tena katika pointi 600 hadi pointi 1199, ambapo unakuwa 6%. Hapo kampuni inakulipa 49,700. Ukitoka hapo unakuja pointi 1200 hadi 2399, hapo unakuwa 9%, ambapo kampuni inakulipa 149,100. Ukitoka hapo unakuja katika pointi 2400 hadi pointi 3999, hapo unakuwa 12%, ambapo hapo 12% ndio unaanza cheo cha manager level 1. Hapo kampuni inakulipa 353,500. Ukitoka hapo unakuja katika pointi 4000 hadi pointi 6599, hapo unakuwa katika 15%, ambayo ni manager level 2. Kampuni inakulipa 731,500. Ukitoka hapo unakuja katika pointi 6600 mpaka hadi 9999, 18%. Hiyo ni manager level 3. Kampuni inakulipa 1,374,500. Ukitoka hapo unakuja pointi 1000 ambayo ni 21%. Hapa katika pointi 1000 ambayo ni 21%, ndiyo huwa unaianza ile safari kubwa ya mafanikio. Unakuwa katika senior manager, katika cheo cha mwisho cha manager ili kuingia director. Hapa kampuni inakulipa 1,932,000. Ukitoka hapo tena unaingia katika cheo cha director na kuendelea, na mshahara wako unaanza zaidi ya 2,250,000 kwenda juu. Kwa leo nitafikia hapo. Asanteni sana kwa kunisikiliza, bali nakuhusia usikose kusikiliza.